Haya, Kagere anabatiza, bado hajaondoka. Luis Jose Miquissa, Makonde, Jose Luis Miquissa anachoma mkuki wa sumu. Huu ni mkuki Adamu Omari. Adamu amechoka, anapewa kadi ya njano mfungaji wa goli Luis Jose Miquissa. Mohamed Abdullah Perez hajui yafanyaje. Angalia hiyo, ilipigwa rebound ikarudi, akaachia bob likasambaratisha kila kitu. Angefanya nini Patrick Muntari Evans? Naye ana familia.